nimechezea Gor Mahia, formerly nimechezea Mathare United and Ushuru. Through hard work nimefika hapa sahi na naenda kurepresent country kwa biggest tournament in Africa. Tunajiandaa vizuri, tutafanya vyema huko nje. Sahi football imechange and anything can happen because before we played Ghana, no one knew that tunaweza funga Ghana, so tuliwafunga na sahi tuko kwa AFCON tunaenda kucheza. Why, yeah, why, yeah.